akaunti ya mtumiaji u account akaunti ya mtumiaji ni kitu ambacho kimeundwa kwa ajili ya huluki ili kuwezesha kufikia rasilimali huluki kama hiyo inaweza kuwakilisha mwanadamu huduma ya program au kompyuta akaunti za watumiaji huruhusu huluki hizi kuingia huweka mapendeleo na kufikia rasilimali kulingana na ruhusa zao za akaunti usalama wa mfumo wowote wa unategemea sana jinsi akaunti za watumiaji zinavyodhibitiwa akaunti za watumiaji hutoa ufikiaji wa watu binafsi kwa mitandao vifaa na data kwa wataalam wa usalama wa mtandao kuelewa ni nini hujumuisha akaunti ya mtumiaji na jinsi zinavyopaswa kusimamiwa ipasavyo ni muhimu kwa mabilioni ya akaunti duniani kote kufikia data na mifumo nyeti akaunti za watumiaji zimekuwa shabaha kuu ya mashambulizi ya mtandao kuwalinda ni muhimu katika kulinda miundombinu na mali ya kidijitali kwa kufuata miongozo inayopendekezwa ya kuunda akaunti ya mtumiaji usimamizi ufuatiliaji na udhibiti mashirika yanaweza kuimarisha mkao wao wa usalama na kupunguza hatari zinazotokana na akaunti aina za akaunti za mtumiaji Types of user accounts. kuna aina kadhaa za akaunti za watumiaji katika mifumo ya kompyuta na mitandao ya kwanza akaunti za mfumo ya pili akaunti za msimamizi ya tatu akaunti za kawaida za watumiaji ya n akaunti za wageni a akaunti za ndani na sta akaunti za mbali. System account akaunti za mfumo akaunti za mfumo huundwa na mfumo wa uendeshaji na hutumiwa kuendesha huduma za mfumo na michakato akaunti hizi zimeinua haki za ufikiaji kufikia rasilimali za mfumo lakini hazitumiwi kuingia kwa mwingiliano akaunti za msimamizi akaunti za msimamizi zinaruhusa kamili za kufikia ili kufanya mabadiliko kwenye mfumo zinatumika kusakinisha programu usanidi mipangilio kuongeza au kuondoa akaunti za watumiaji na kutekeleza majukumu mengine ya usimamizi akaunti za wasimamizi zinafaa kuwa na wafanyakazi walioidhinishwa pekee akaunti za kawaida za mtumiaji akaunti za kawaida za watumiaji zina ruhusa za msingi za kufikia rasilimali za mfumo wa kawaida na hutumiwa na watumiaji wa mfumo wa jumla kuingia na kufanya kazi za kawaida wanaruhusa chache za kufanya mabadiliko ya mfumo akaunti za mgeni akaunti za wageni hutoa ufikiaji wa muda na vibari vichache mara nyingi huzimwa kwa chaguo msingi kwa usalama Local accounts akaunti za ndani akaunti za ndani huhifadhiwa kwenye mfumo wa ndani na hutoa ufikiaji wa mfumo huo pekee akaunti za mtandao huhifadhiwa kwenye kidhibiti cha kikoa cha mtandao na kutoa ufikiaji wa rasilimali kwenye mtandao akaunti za mbali akaunti zambali huruhusu watumiaji kuingia kwenye mfumo kutoka eneo la mbali kupitia mtandao hatua za ziada za usalama zinapaswa kutekelezwa kwa ufikiaji wa mbali kwa mifumo ya ulinzi na data usanidi na usimamizi sahihi wa akaunti ni muhimu kwa usalama wa mfumo na mtandao kuzuia ufikiaji na mapendeleo ya usimamizi kunaweza kusaidia kupunguza hatari ya unyonyaji na watendaji wa baya akaunti za huduma dhidi ya akaunti za mtumiaji akaunti za huduma na akaunti za watumiaji ni aina mbili za akaunti katika mfumo wa tehama wenye malengo tofauti na viwango vya ufikiaji account akaunti ya mtumiaji akaunti ya mtumiaji ni akaunti iliyotolewa kwa mtumiaji binafsi kufikia mfumo kwa kawaida huhitaji jina la mtumiaji na, mtumi na neno siri kwa uthibitishaji na hutumiwa na mtu mmoja pekee akaunti za watumiaji zinapaswa kuwa na ruhusa chache kulingana na jukumu la mtumiaji na majukumu ya kazi pekee kwa upande mwingine akaunti ya huduma ni akaunti iliyotolewa kwa program. program au huduma ili kuingiliana na mfumo akaunti za huduma zina anuai ya ruhusa zinazohitajika ili kuendesha huduma si mali ya mtumiaji yoyote baadhi ya mifano ya huduma baadhi ya mifano ya huduma zinazoweza kutumia akaunti za huduma ni pamoja na moja huduma za hifadhi data ili kupata data mbili huduma za kuhifadhi nakala za kusoma na kuandika faili tatu huduma za ufuatiliaji ili kuangalia afya ya mfumo kwa sababu ya mapendeleo yao ya juu akaunti za huduma ni shabaha za kawaida za uvamizi wa mtandao na lazima zilindwe ipasavyo mbinu bora za kudhibiti akaunti za huduma ni pamoja na moja ina kabidhi maneno siri thabiti na changamano ambayo huzungushwa mara kwa mara mbili ufuatiliaji wa ufikiaji wowote ambao hauja idhinishwa tatu inalemaza kuingia kwa mwingiliano uwowote hutumia kanuni ya upendeleo mdogo kwa kutoa tu ruhusa zinazohitajika a kutenganisha akaunti za huduma kwa programu tofauti kusimamia akaunti ipasavyo kwa jukumu kutekeleza sera tabiti za usalama na kuzuia ufikiaji usio wa lazima ni muhimu wa kupunguza hatari na kulinda mifumo kukosa kutofautisha wazi kati ya akaunti za mtumiaji na huduma au kutozilinda ipasavyo kunaweza kusababisha vitisho vikubwa Authentication and authorization. Mm. jinsi akaunti za mtumiaji zinafanya kazi udhibitishaji na uidhinishaji akaunti za watumiaji huruhusu watu binafsi kufikia mifumo na huduma za kompyuta zinafanya kazi kupitia michakato ya na, uedhin, na, na idhini ya mtumiaji uthibitishaji huthibitisha uthibitisha, utambulisho wa mtumiaji kwa kawaida huhusisha jina la mtumiaji na neno siri lakini pia inaweza kutumia mbinu za vipengele vingi kama vile funguo za usalama maneno siri ya mara mmoja na byometrii alama za vidole au utambuzi wa uso mbinu ya udhibitishaji inathibitisha kuwa mtumiaji ni yule wanayedai kuwa kabla ya kumruhusu kuingia kwenye mfumo baada ya kudhibitishwa idhini huamua ni kiwango gani cha ufikiaji ambacho mtumiaji anacho hutoa ruhusa na mapendeleo ya ufikiaji data kuendesha program na kutekeleza vitendo maalum kulingana na jukumu la mtumiaji kwa mfano akaunti ya msimamizi kawaida inafikiaji inafiki kamili wakati akaunti ya kawaida ina ufikiaji mdogo uidhinishaji husaidia kudhibiti kile ambacho watumiaji walioidhinishwa wanaweza na hawawezi kufanya ndani ya mfumo akaunti za watumiaji huundwa hudhibitiwa na kufutwa na wasimamizi wa mfumo wasimamizi huamua ni vitambulisho na ruhusa zipi zinahitajika kwa kila jukumu hufuatilia akaunti kwa ishara za maelewano kama vile majaribio ya kuingia ambayo hayajafaulu na kulemaza au kuondoa akaunti wakati watumiaji hawahitaji tena ufikiaji kulinda akaunti za watumiaji ni muhimu kwa shirika lolote kufuata mbinu bora kama vile neno siri dhabiti na la kipekee upendeleo na ufuatiliaji wa shughuli za kutiliwa shaka husaidia kuzuia ufikiaji usioidhinishwa na kulinda mifumo na data nyeti utekelezaji wa udhibitishaji wa vipengele vingi na kuingia mara moja, moja inapowezekana huongeza safu ya ziada ya ulinzi kwa akaunti za mtumiaji pamoja na kuongezeka kwa hali ya juu ya vitisho vya mtandao usalama thabiti wa akaunti ya mtumiaji haujawahi kuwa muhimu zaidi uthibitishaji uliobuniwa vyema uzinishaji na sera na udhibiti wa akaunti ni muhimu ili kuhakikisha kuwa watu waliothibitishwa pekee ndio wanaopata ufikiaji wa mifumo na taarifa ufuatiliaji unaoendelea na kukabiliana na hatari zinazobadilika husaidia kuweka akaunti za watumiaji na mali wanazolinda salama akaunti za watumiaji ni sehemu muhimu ya usalama faraga na utumiaji zina dhibiti ufikiaji wa rasilimali kwa kutoa ruhusa kwa akaunti kulingana na majukumu na majukumu hii inazuia ufikiaji idhinishwa zinawasha udhibitishaji kupitia maneno biometric au funguo za usalama hii inathibitisha utambulisho wa mtumiaji kabla ya kuwapa ufikiaji zinaruhusu ubinafsishaji na ubinafsishaji wa mipangilio program na mtiririko wa kazi kwa kila mtu binafsi zinatoa uajibikaji kwa kuunganisha ufikiaji na mabadiliko kwenye akaunti mahususi hii inaruhusu ufuatiliaji wa shughuli za mtumiaji na njia ya ukaguzi zinaongeza tija kwa kukumbuka mapendeleo na mwingiliano wa zamani hii inatoa matumizi ya imefungwa kwa watumiaji akaunti za watumiaji ni sehemu kuu za mfumo wowote wa kompyuta program, au huduma hufanya teknolojia ipatikane salama na ya kibinafsi kwa watumiaji wote ili kudhibiti akaunti za watumiaji ipasavyo mashirika yanapaswa kutekeleza mbinu bora zaidi kuhusu kuunda akaunti uthibitishaji uiznishaji na ukaguzi wakati wa kuunda akaunti wasimamizi wanapaswa kukusanya tu maelezo chini zaidi yanayohitajika na kuwa wazi jinsi data itatumika kuhitaji maneno siri thabiti na ya kipekee na uthibitishaji wa vipengele viwili husaidia kuzuia ufikiaji usiyoidhinishwaa mbinu bora za kusimamia akaunti za mtumiaji udhibiti mkali wa uidhinishaji unapaswa kuzuia ufikiaji wa watumiaji kwa mifumo na data wanayohitaji kufanya kazi zao pekee kanuni ya upendeleo mdogo zaidi kutoa mapendeleo machache zaidi yanayohitajika hupunguza hatari ufikiaji unapaswa kukaguliwa mara kwa mara na kubatilishwa mara baada ya kusimamishwa ukaguzi wa mara kwa mara na ufuatiliaji wa hesabu ni muhimu zana za uchanganuzi zinaweza kugundua tabia isiyo ya kawaida inayoonyesha akaunti zilizoathiriwa au vitisho kutoka kwa watu wengine kumbukumbu kumbu za ukaguzi zinapaswa kukaguliwa mara kwa mara na kubakizwa kulingana na mahitaji ya kisheria na udhibiti uangalifu kwa akaunti zilizochakaa pia unapaswa kupewa kipaumbele elimu na mafunzo ya watumiaji pia ni muhimu wafanyakazi wanapaswa kuelewa sera kuhusu usafi wa nenosiri utambulisho wa hadaa na kushughulika na kushughulikia data vikumbusho vya mara kwa mara na kampeni za kuhadaa ili kupata maelezo ya kibinafsi kusaidia kuimarisha utendaji mzuri kutekeleza kwa bidii mbinu hizi bora husaidia mashirika kupunguza hatari kutii kanuni na kujenga uaminifu hitimisho akaunti za watumiaji ni sehemu muhimu za miundo mbinu ya usalama wa mtandao ya shirika hutoa udhibiti wa ufikiaji na uwajibikaji kwa kuunganisha watu binafsi na utambulisho wao mtandaoni na ruhusa zinazotolewa kwa akaunti hizo kusimamia akaunti za watumiaji kwa uangalifu ikiwa ni pamoja na utoaji sahihi ufuatiliaji na uondoaji ni muhimu kutumisha mazingira salama ya yaditi akaunti za watumiaji ni lango ambalo wafanyakazi kufikia data nyeti na mifumo muhimu kwa hivyo kulinda kulinda lazima iwe kipaumbele cha juu kwa mtaalamu yoyote wa usalama wa mtandao